Naibu Rais William Ruto, akiendamana na wandani wake siku ya Jumapili, walihudhuria ibada ya kanisa la AIC Bomani katika kaunti ya Machakos baada ya hafla yake kufutiliwa mbali na idara ya polisi katika kaunti ya Kakamega, ambako walitarajiwa kuhudhuria katika hafla ya harambee hii leo. Wandani wa Ruto walilalamika kuwa serikali ilitoa agizo la kuzuia mikutano ikinuia kulenga mrengo unaunga mkono Naibu Rais, huku mirengo mingine ya kisiasa ikiendelea na ziara zake bila kuzuiwa na polisi. Tukisameana tutende haki, kwa sababu mambo ya kanisa tukikaa hapa saizi kule Mumias yote Kakamega kuna lori ya polisi imewekwa katika kila kanisa, kwa sababu walikuwa natarajia kuwa tutaenda kanisa nyingine kule. Pande hii kusiabudiwe na mtu fulani, pande hii mwingine anaweza kuabudu bila shida, pande hii mwingine akienda lazima risasi zilie, tia gasi zionekane. Viongozi hao waliendelea kusuta idara ya polisi kwa kutumika kuzuia viongozi hao kutengamana na wananchi, na hivyo basi kuvunja sheria inaruhusu haki ya yeyote kushiriki au kutengamana na mtu yeyote wakati wowote. Gavana wa Makueni Kivutha Kibwana akiunga mkono kikosi cha Naibu Rais. Nimekuja kusema jambo hili, nimesema kwamba tunahitaji katiba yetu ifuatwe, tunahitaji haki zetu zifuatwe. Sasa itasemekana tena safari ya pili huyo mtu Kibwana ameonekana na Ruto, kwa hivyo huyo ni mtu wa Ruto. Ni lini mtu akawa wa mtu mwingine isipokuwa sisi ni watu wa Mungu? Kwa hivyo mimi binafsi, tukiwa wa Kenya 47 million there arounds, I will not be afraid to go where there is another Kenyan. Haki ya kuabudu pia ikawekwa katika mizani, serikali ikilaumiwa kwa kujaribu kukandamiza haki ya kuabudu. For true reconciliation and forgiveness to be there, there must be justice and fairness. The Constitution and even our own God guarantees us that we are equal before God. Tufanye haki, tukiwa na mamlaka, tufanyie kila mtu haki. Isisemekane sababu naibu wa rais ako kanisa hapa, kanisa haliwezi endelea hapa kama yale tunayoona kufanyika huko Kakamega ama yaliyofanyika Murang'a. Na wengine wanaweza kufanya mikutano ya hadhara bila kuzingatia sheria yote. Sheria tunaambiwa ni kama msumeno, inakata ikitembea mbele na ikirudi nyuma, na inakata kwa usawa. Hivi majuzi, serikali kupitia mkuu wa wafanyikazi wa umma Francis Kinywa ilitoa agizo la kupiga marufuku mikutano yoyote bila ruhusa ya polisi, huku mirengo fulani ya kisiasa ikionekana kuendelea na mikutano hiyo bila kusumbuliwa na polisi. Mkiona makamu wa rais ambao mimi alikuwa kwa chama changu cha Jubilee, amesema yeye manifesto yake ni kufanya vijana wa Kenya wakwe hustlers. Ni rais amelia, akasema jamani, kama nimetukana mtu anisamehe. Give us in mine, K24, Nairobi.